Jemedari, imani yangu inaniambia hivi kwamba ukitoka nje ya nchi, sisi tulioko hapa Tanzania, iwe mchezaji wa eneo la ushambuliaji, eneo la kiungo ama golikipa, tunataka uwe mfano wa kuigwa kwa sisi wazawa. Lakini kwa John Noble, kwa hii trend ambayo anakwenda nayo, inatupa tafsiri tosha kabisa kwamba hakuna haja ya kuwa na magolikipa wa kigeni. Ya kwanza, kwa msimamo wangu mimi, hicho ulichokisema ni kitu sahihi. Naam. Na sio tu ukitoka nje ya nchi kwa mchezaji mpira, kwenye fani yoyote. Yes. Sahi. Yani nchi inapoamua kumchukua mtaalamu kutoka nje ya nchi ili kuja kutumika kwenye nchi hiyo, ikiwaacha wataalamu wa ndani, au wewe ukichukua na fursa ya wataalamu wa ndani, basi wewe unapaswa kuwa na kitu cha ziada. Ni kweli. Kwenye eneo lolote. Yani kwa mfano kama sasa hivi kuna mpaka chama cha walimu wasioajiriwa. Unajua hiyo? Walitokaga hapo. Kama nchi itaamua kuajiri walimu, basi hao watakiwa kuwa bora zaidi ya wale ambao wapo hapa, wako ndani. Yes. Sio? Mimi ni muumini wa kwamba sioni sababu ya nchi hii kuwa na magolikipa wa nje. Okay. Sioni kabisa sababu hiyo, sioni. Na mwanzoni mwa mwaka huu rais wa TFF niliwahi kumsikia akisema kwamba msimu utakaofuata kutakuwa na kanuni na udhibiti timu kuwa na magolikipa wawili wa nje. Kama unakumbuka. Nakumbuka. Na ililengwa zaidi kwenye usajili wakati ule. Nafikiri usajili wa Simba ndio na makipa wa nje wawili. Ndio. Sababu Ayubu ni sehemu ya timu ya Simba yupo. Na Mungu alikuwa na magolikipa wawili wa nje. Sawa. Akatoa ile statement ambayo mimi kwangu nasema hatuna sababu ya kuwa na goalkeeper yoyote wa nje. Tuwajengee uwezo magolikipa wetu, wanaweza. Kwa mfano Ali Salim. Tumchukue Ali Salim Katoro. Yeah. Aisha Manula aliumia kwenye mchezo dhidi ya IHF misimu miwili nyuma nafikiri. Yeah. Ali Salim mchezo uliofuata wa IHF tena akadaka yeye. Alidaka watu wakiamini Manula anasubiri mchezo wa Yanga kwa sababu baada ya mchezo huo alikuwa anakwenda kucheza na Yanga. Kumbe jeraha la Manula likawa kubwa. Ali Salim akaenda kucheza mchezo wa Young Africa. Nafikiri kutoka sare. Wakawa na mechi ya robo finali na Wydad Casablanca. Yes, sai. Wakaenda Wydad wakacheza mechi mpaka mechi na malizika kwenye dakika 90. Matokeo yalikuwa 1-0. Baada ya hapo, kwa sababu Simba ilishinda hapa 1, wakaenda kwenye matuta. Simba wakatoka kwenye matuta. Ali amewahi kucheza national team ya Tanzania dhidi ya Zambia ugenini na tukashinda 1-0. Sawa. Kwa maoni yangu mimi alidaka dhidi ya Wydad ugenini pia. Ndio hiyo nisema ugenini wakafungwa 1, wakaenda kwenye penalties. Yeah. Kwa maoni yangu mimi, huyu ni goalkeeper ambaye alipaswa kupewa moyo, kuendelezwa, kuaminika, aje kuwa goalkeeper kweli. Manula wakati anaanza kucheza akaja kuwa Tanzania 1, kila mmoja akawa anamkubali, akawa anafahamika Afrika nzima. Mechi yake ya kwanza ya ligi ilikuwa dhidi ya Young Africa. Akaoka penalty ya Miskiza ile. Mechi ambayo Azam na Young Africa walitoka sare ya 1-1. Na Aisha akadaka na penalty. Zikawa zimebaki mechi 7 za ligi. Alicheza kama under 20. Msaidizi wa Mwadini. Akaenda mechi 7 zile akamaliza. Msimu uliofuata akawa goalkeeper namba 1, lakini akaendelea hivyo mpaka misimu iliyofuata mingine. Mechi iliyompa Aishi nafasi ya kudaka national team ya kwanza kabisa iliyomtambulisha kwenye mashindano ya kimataifa
ilikuwa dhidi ya Nigeria. Walicheza away, wakafungwa goli moja na Kelechi Iheanacho, ambalo lilikuja jioni sana baada ya kazi nzuri mno Aisha aliyoifanya kuokoa michomo ya Nigeria. Then watu wakaamini goalkeeper anaweza kuwa, kwa sababu kabla ya hapo alikuwa ni kipa wa kawaida tu. Ilikuwa michomo ya mbali ile, kupiga michomo ya mbali. Kwa mfano hiyo national team wakati tunachukua bao 7 na Algeria, Ali Mustafa Batezi alifunga bao 3 tu. Mpaka half time akachomoa, akaona hapa leo kubaya. Sawa. Akaingia Aishi Manula akafunga bao 4. Sababu tulifungwa 7-0 kule, kama unakumbuka vizuri. Ilikuwa sawa hiyo. Na Aishi mimi nikiwa zangu tu nimekaa home naangalia ile game wakati anafungwa. Alipofungwa goli la kwanza yeye, la 4 la timu, akakimbilia kwenye nyavu, akauchukua mpira, akaurusha katikati ya kiwanja, akawa anasukuma watu. Mimi nimekaa nyumbani najiuliza, huyu dogo anaamini nini? Anaamini kwamba hao wanaweza kurudisha bao 3 au 4. Amefunga goli la 5 ambalo la kwake la pili. Nika najiuliza, au yeye anaamini alizofungwa ni 2, kwa hiyo timu inafungwa goli 2. Akafanya hivyo hivyo. Hata nilipokuja kukutana naye nilimuuliza, bwana wewe kwani imani yako ilikuwa nini? Kumbe it was in maturity. Sawa. Kwanza walikuwa wako pungufu. Mudathiri Yahya basi alikuwa ameonyeshwa kadi nyekundu, straight red card, wako pungufu kiwanjani. Kwa yeye alipaswa pia kama matured goalkeeper kujaribu kufanya damage control. Lakini unapohimiza hivyo, unachukua mipira watu waende, watu washakufa huko ndani, maana watu tunaanza kuona huyu bado. Lakini ikaenda mpaka akawa goalkeeper sawa kabisa. Ni wa ndani. Simba wakati wanamchukua, watu nawakumbusha hii kitu. Waliwahi kusema, mashabiki wanalalamika kwamba tumepewa Manula sie, sababu alikuwa anafungwa ovyo, magoli kipigwa mbali. Mimi niliwahi kukaa kwenye kipaza nikiwa radio nyingine, nikasema goalkeeper wa Simba na national team sio goalkeeper ambaye mtu akitoka tu nyumbani kwao kashashiba vizuri, akipiga mpira unafanyaje? Unaingia. No, ni goalkeeper ambaye ukimfunga unarudi nyumbani kusema bana nimemfunga fulani. Nikajitolea mfano mimi mwenyewe. Mimi nimewafunga magoalkeeper wengi wakati nacheza, wengi mno. Lakini if you ask me leo, the only goalkeeper nikikaa nasema nimefunga dhidi yake ni Mohamed Mohamed. And I scored against him. Mimi yani kila nikikaa hivi nasema mimi nimemfunga Mohamed kwa sababu top goalie wa national team, top goalie wa Simba. Sio goalkeeper ukishafanya mazoezi yako tu ya mchangani, umekula vitumbua 4 umeshiba, ukipiga mpira ufanyaje? Uingie. Na kwenye hiyo hoja ambayo umeizungumza Jemedari, kidogo. Niache kwanza, nataka nishereheshe hili jambo. Na mimi nataka nikujazie vizuri kabisa. Nikujazie nyama. Katika hiyo hoja ambayo umeizungumza, tokea enzi za mababu mpaka sasa ambapo tupo, siamini kama Tanzania tuna changamoto na eneo la goalkeeper. Siamini. Kwa historia. Kuna miaka nitakwenda nalo hilo. Kuna miaka nitakwenda nalo na kuwepo. Twende kidogo. Naam. Twende kidogo. Sasa nikamwambia hiyo Manula, what happened? Alinipigia simu. Akaniambia Meja, nimesikia maoni yako, nitafanyia kazi. Sawa. Nimewahi kupata feedback ya magoalkeeper wawili tu. Yeye na goalkeeper mmoja hapa alikuwa Yanga, alifungwa hapa juzi Komen Abubakar. Alikuwa Singida msimu miwili si nyuma. Afungwa goli siku moja na Simba. Kama nakumbuka last season nyingine. Imepigwa cross kama kaudaka hivi kaweka. Na kutana kwa physiotherapy hapo, therapist nani huyo Gilbert hapo kawa. Nimeingia mpeleka kijana wangu pale nikamkuta. Sasa simjui. Of course kuna muona tu kiwanjani. Akaja karibu kanisalimia, meneja vipi safi? Bwana mimi Komen. I was like Naambie. Bwana meneja, mimi nimesikia maoni yako. Nashukuru sana kwa maoni yako na nitayafanyia kazi. Mimi sio mtu ambaye nikisikia maoni na yachukua negative. Nimechukua positive na nitafanyia kazi. Nikukumbusha kitu kimoja. Unakumbuka Yanga Afrika walimsajili Abdul Twalib Mshele? Kabisa.
alisajiliwa, kulikuwa na stories zinaenda mitandaoni za unajua Msheli namna alivyosajiliwa, walimfuata sijui Tanga alikwenda Costi, wanacheza Costi kule. Unajua kabla tumsubiri, sio akaingia kuswali, tukamwambia mpaka mambo yake yani ya binafsi, akaingia kuswali. Mtu anapenda kuswali, si mtu mmoja anatoa hizo story kwenye mitandao akasema mimi muuze engineer, umesajili goalkeeper, umesajili imamu, si nini kasajiliwa kama potential goalkeeper. Sio? Lakini wezi hina changamoto. Nilikuwa na kina Msheli Azerbaijani last year. Baada ya Aish pia kuumia, aliingia goalkeeper ambaye anaitwa Kawawa, sijui kama mkumbuka. Kwesi Kawawa. Baada ya kuondoka mechi iliyofuata na Mongolia, kwa sababu ilikuwa mechi ya Bulgaria ambayo tulifungwa goli moja. Mechi na Mongolia akacheza Abdul Twalib Msheli. I was with him, tumefika Uturuki. Nikamuuliza, dogo vipi, safi, tukazungumza naye, are you happy? Situations ilivyo hivi tukazungumza tu. And me pia naamini mmoja kati ya magolikipa potential kabisa kwenye nchi. Ni yeye, sio? Sasa ukiangalia kina Foba, sisi tulikuwa na Kalambo. Alan Kalambo. Wakati tunaenda AFCON ya 2019, magolikipa walikuwa ni Kalambo, Metacha na Aishi Manoro. Aishi alicheza mechi 2, Metacha kacheza mechi 1. Sawa? Lakini when we came back, nowhere to be seen. Kalambo, tuna mtoto anadaka Pamba. Yona Amos. Hivi mtu anaweza kusema kwamba sio goalkeeper mzuri msimu uliopita alivyokuwa na nini? Hata mimi kwenye timu yako JKT tulimtafuta udogo. Sawa? Tulikuwa na mtoto sisi amecheza national team, alikuwa anacheza Kagera, anaitwa Saidi Kipao. If you remember him. Mbaba fulani hivi. Mguni mzuri kutoka kwenye kituo cha Manyika. Sawa? Nowhere to be seen. Umeelewa vizuri? Lakini at the same time, yani Coast wanakipa kutoka nje, na Mungu wana makipa wawili kutoka nje, KMC wana makipa kutoka nje, Azam wanabadilisha makipa kutoka nje, katoka suyu Kigonya, suyu kaja nani, suyu kaja huyu anafungisha, mpaka mwingine wanashika kumfukuza. Crown Media. Hapa ni nyumbani.